Hujambo mpendwa msikilizaji, na karibu katika mafundisho haya ya unabii ambayo yanaletwa kwako kutoka kwa huduma ya Gospel Sounders hapa Kenya, wakishirikiana na huduma ya Revelation with Daniel kutoka kule Marekani. Karibuni. Kabla tuanze mafundisho haya, hebu tupate nafasi ya kuomba. Tunaomba. Baba Mungu uishie juu mbinguni, wewe uliye mkuu, asante kwa muda na nafasi ambao umetupa. Tunapotaka kusoma neno lako, tunaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu atuongoze katika ukweli wote, ili tuweze tukaelewa ukweli na kutakaswa kutokana na ukweli huo. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni wapendwa. Mimi naitwa kwa majina Zadok Ponde kutoka katika huduma ya Gospel Sounders. Kwa wakati huu tutakuwa tukiangazia sehemu mbalimbali kutoka katika kitabu cha Ufunuo ambao umeandikwa na Nabii Yohana. Na tutakuwa tukiangazia kitabu hiki haya baada ya haya. Hivyo basi tunakukaribisha katika mafundisho haya. Tunajua ya kwamba mwandishi mmoja aliweza kuandika ya kwamba wakati Biblia inasomwa bila maombi, bila kuwa na nia ya kujifunza, ukweli wake utapotoshwa. Kumaanisha kwamba watu wengi hawajaweza kuelewa kitabu cha Ufunuo, kwa maana wameanza kuisoma ama kuisoma kitabu kile pasipo maombi. Ndio maana tuliweza kupata sala kabla ya kuanza kuingia katika mafundisho ya siku ya leo. Katika Ufunuo moja, mstari wa moja, hadi mstari wa 21. Hivyo basi mwandishi huu aliendelea mbele akisema ya kwamba wakati huu ambao Biblia umesomwa ama umefunguliwa pasipo maombi, watu mara nyingi upotosha ukweli wake, na mara nyingi Biblia hudhaniwa ya kwamba inasema kinyume na kile ambacho kinasema kwa hakika. Biblia nzima lazima isomeke kikamilifu bila kuafifishwa sehemu yoyote. Na hivyo ndivyo tutakapoingia katika mafundisho ya siku ya leo. Kwa maana tukiangalia kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya anasema, na tutasoma kutoka katika Biblia takatifu. Nabii Isaya anasema katika Isaya 28 mstari ni wa 10. Tuanze mstari wa 9, inasema hivi: atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari? Je, ni wale walioachishwa maziwa, waliondolewa matitini? Kisha Biblia inasema hivi katika mstari wa 10: kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Kisha Biblia inasema huku kidogo na huku kidogo. Hivyo basi tukisoma Biblia huku kidogo na kule kidogo, tunapata ya kwamba tunakuja kufahamu yale ambayo yameandikwa. Wengi wamekuja kusema ya kwamba kitabu cha Ufunuo hakieleweki, ya kwamba kitabu kile kimefungwa. Na labda wengine wanasema ya kwamba tutakielewa tutakapofika katika ufalme wa Mungu kule mbinguni. Jambo hilo ni jambo la kutisha sana, kwa maana neno Ufunuo linamaanisha kwamba kitabu kile kimewekwa wazi, yani kimefunguliwa. Hivyo basi Mungu mwenyewe alitoa neno la unabii hii. Nabii ambalo naamini ya kwamba ni nabii unabii ulio imara. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe amezungumza na watu wake kupitia kwa manabii tofauti tofauti. Ningependa tusome Ufunuo moja mstari ni wa kwanza. Tuone jinsi ambavyo mambo haya yameelezwa. Biblia inasema ya kwamba ufunuo hii ama ufunuo huu ni wa Yesu Kristo. Na ufunuo ambao tunasoma ambao ni wa Yesu Kristo alipewa na Mungu. Kwa nini? Ili aweze kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwa upesi. Ningependa tuelewe ya kwamba ufunuo ambao tunazungumzia siku ya leo ni ufunuo wa Yesu Kristo. Mambo ambayo tunazungumzia sasa hivi si mambo ambayo yanatuelezea historia tu ya dunia, bali yanafunua kwetu Yesu Kristo,
ili tumwelewe kimaadili, kitabia, ili tuweze tuweze tukafuata tabia yake. Hivyo basi ufunuo ambao sasa hivi tunaangazia ni ufunuo wa Yesu Kristo. Watu wengi waelewe ya kwamba kitabu cha ufunuo kinazungumzia Kristo na kumweleza kwa upana. Wengine ufikiria ya kwamba kitabu cha ufunuo kinazungumzia mataifa, baadhi ya mataifa hapa na pale, ama wanyama tu. Lakini ningependa kusema ya kwamba Kristo ndiye mnyama ambaye anazungumziwa kwa wingi sana katika kitabu cha ufunuo. Ufunuo ni wa Yesu Kristo, na nani aliweza kumpatia ufunuo ule? Biblia inasema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Sasa Mungu Baba aliweza kumpatia Yesu Kristo ufunuo. Kisha Biblia inasema ya kwamba ili Kristo aweze kuonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye Yesu Kristo, sikiza kwa makini, akatuma ufunuo ule kwa mkono wa malaika, akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Hivyo basi ufunuo ulitoka kwa Mungu Baba, akampatia Yesu Kristo mwanawe, kisha Yesu Kristo akampatia yule ambaye anaitwa malaika. Tazama kitabu cha Yohana 1. Yohana ni 1 mstari ni 51. Sikiza, neno la Mungu linasema hivi. Biblia inasema hivi. Wacha nianze mstari wa 50. Yesu akajibu, akamwambia, kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mti, anazungumzia Nathanieli, chini ya mti. Kisha anasema hivi. Mimi, Yesu akamjibu, akamwambia, kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. 51. Akamwambia, amin, amin, na kuambia, ama na waambia, mtaziona bingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Hivyo basi tunaona huduma ya malaika katika mpango ya wokovu. Maana Biblia inasema ya kwamba bingu itafunguliwa, kisha mtaona malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu, ambaye tunajua ni Yesu Kristo. Hivyo basi tunaposoma kitabu cha ufunuo, tunaona sehemu ya Mungu katika mpango ya wokovu, sehemu ya mwana wake Yesu Kristo katika mpango ya wokovu, na sehemu ya malaika katika mpango ya wokovu, na sehemu ya nabii, wewe pia na mimi, katika mpango ya wokovu. Maandiko yanasema ya kwamba unabii ule Mungu mwenyewe aliweza kupeana kuhusu nani? Yesu Kristo mwenyewe. Akampatia Yesu Kristo, kisha Kristo mwenyewe akaweza kupatia malaika. Kisha malaika akamletea Yohana ambaye alikuwa nabii. Kisha nabii akaandika ili tuweze kusoma. Maandiko yanasema ya kwamba unabii ambayo Yohana alipewa yalikuwa yanazungumzia matukio ambayo hayana budi kuwa upesi. Yaani kumaanisha ya kwamba yale ambayo yamezungumziwa katika kitabu cha unabii yanaeleza mambo ambayo sasa hivi yanatendeka na yatakuja kutendeka kabla ya dunia hii kuweza kutimika. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, ni heri asomaye. Kwa nini? Ataweza kujua yale ambayo hayana budi kuwa upesi. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii. Mibaraka imetangazwa kwa watakaosoma na watakaosikia unabii huu. Na kisha Biblia inasema aje? Na kuyashika yaliyoandikwa humu. Sasa inamaanisha haitoshi kusikia tu maneno ya unabii huu. Haitoshi kusoma tu maneno ya unabii huu. Inatosha kusikia, kusoma, na Biblia inasema pia kuyashika yaliyoandikwa katika unabii huu. Kwa maana wakati nini? Ukaribu. Hivyo basi tuwasoma ama tutaenda aya baada ya aya katika kitabu cha ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha ufunuo yatatuonyesha yale ambayo hayana budi kuwa upesi,
Ama Biblia inasema ya kwamba tunaposhika yaliyoandikwa humo ndani, tunayashika kwa sababu wakati ukaribu. Ningependa niseme ya kwamba maandiko yanasema pale, jambo ambalo tungependa tuweze kuzingatia kabla tuende mbali. Maandiko yanasema heri asomaye. Kumaanisha kwamba kutakuwa na wale ambao hawatasoma maandiko hayo. Kisha Biblia inasema ya kwamba heri watakaoshika. Na tena Biblia inasema ya kwamba heri wale wayasikiayo. Kumaanisha kuna watu ambao watakataa ama wanakataa sasa hivi kusikiliza kitu chochote kutoka katika kitabu cha Nabii Yohana ama Ufunuo wa Yohana. Biblia inamaliza mstari wa kwanza ikisema ya kwamba na kuyashika yaliyoandikwa humo. Wengi hukataa kushika mafundisho ya ufunuo. Hawa hawana udhuru, yani hawana excuse, wala hawatapata mibaraka ambayo iliyo ama iliyoahidiwa katika kitabu kile. Watu wanathubutuje kusema kuwa ufunuo hautafahamika? Tunasema ya kwamba ni siri iliyofunuliwa, kitabu kilicho wazi. Ufunuo uongoza mawazo kuelekea katika kitabu cha Danieli. Na sisi sote tuatambua ya kwamba Kristo mwenyewe alielekeza wanafunzi wake katika kusoma kitabu cha Danieli. Unaweza kutazama jambo hilo katika kitabu, ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15, ambao Kristo mwenyewe aliweza kuambia wanafunzi wake waweze kusoma kitabu kile cha Danieli, na Biblia ikasema ya kwamba hasomae kitabu cha Danieli nabii Danieli aweze kufahamu. Pendwa msikilizaji, Yohana mwenyewe aliweza kunakili mambo haya. Vitabu vyote hutoa mafundisho yanayohusu matukio ya siku za mwisho. Na mafundisho haya yote yanalinga ama yanalenga nyakati za mwisho. Hivyo basi Yohana aliona tari. Yohana aliona mapambano. Yohana aliona matukio mbalimbali ya nyakati za mwisho. Na ndiyo maana siku ya leo tutakuwa tukiangazia baadhi ya matukio ambayo aliona. Pambano kuu ambayo ili kwako upesi kufanyika hapa duniani na alikuwa anaanza pale mbinguni, jinsi ambavyo tunaona katika Ufunuo 12. Yohana mwenyewe alizungumzia pambano kuu hapa duniani ambao tunajua ya kwamba si vita kati ya Marekani na Russia, ama si vita kati ya kabila moja na nyingine, bali ni vita kati ya ukweli na uongo. Kisha mwisho Yohana aliweza kuona ukombozi wa watu wa Mungu. Aliandika juu ya ujumbe wa mwisho utakayo weza kukomoza mavuno ya nchi, yani wafuazi wa Mungu kuweza kumfuata ili waweze kupigania ukombozi wao. Mavuno ni aina mbili katika kitabu cha Danieli. Kuna wale ambao wataweza kuvunwa na kupelekwa mbinguni na wale ambao watakao chomwa motoni. Kwa hiyo, wale wanaogeuka kutoka katika ukafiri na kuingia katika nuru, hupata mafundisho ya siku za mwisho kuhusu hatari ya mapambano yanayowakabili. Hivyo basi tunaona ya kwamba kitabu hiki ni kitabu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Ni maksudi ya yule muovu, lakini kuwafunga watu ili wadumu gizani, wasiyajue mambo yajayo yanayofanua udanganyifu wa shetani na ibilisi. Hivyo basi shetani mwenyewe ameweza kufunga watu wengi macho wasiweze kujua yale ambayo yameweza kuandikwa katika kitabu kile cha Danieli na Ufunuo. Kwa ajili hii Kristo mwenyewe mfunuaji wa siri ameweza ama aliona jinsi vitabu hivyo vitakavyopigwa vita, ndipo akasema heri asomaye naye asikiaye na kuyashika mambo ya unabii huu. Ufunuo nimesema ya kwamba ni neno
linalotumika mara moja tu kwenye kitabu cha mwisho katika Biblia. Na hiyo ndiyo jambo ambalo tumeweza kusoma. Ni ufunuo wa Yesu Kristo. Huo ufunuo alipewa na Baba. Kisha mwana akaweza kumpatia malaika ama akatuma kwa nabii Yohana kupitia kwa malaika. Tunapata ya kwamba mifano zingine kama huu yanapatikana katika Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi mstari wa 17. Mahali ambapo tunaona Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi mstari wa 17. Ni somo ambalo ni ndefu lakini nitaweza kuwaletea kwa mtasari. Kwa maana tunajua katika Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi 17 tunaona Yohana ama Yakobo akiwa katika ndoto. Kisha Yakobo akaweza kuona ngazi ambao umeshika nchini na kisha ukashika kule mbinguni. Na katika ngazi ile tunaona Kristo mwenyewe akieleza katika malaika akiwaelezea, akimuelezea yule Yakobo ya kwamba kuna malaika ambao walikuwa wakikwea na kushuka. Lakini juu ya ile ngazi tunaona ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni Mungu Baba. Ngazi ile ilikuwa mfano wa Yesu Kristo ambaye alichukua mwili huu wa binadamu. Lakini bado alikuwa na uhungu. Hivyo basi ngazi ile ikiwa inaashiria Yesu Kristo. Juu ya ngazi ile ambayo iliweza kushika mbinguni kulikuwa na Mungu Baba. Na juu ya ngazi ile palikuwa panapanda na kushuka malaika elfu na elfu. Wapendwa wasikilizaji, jambo ambalo limeonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo moja imeonyeshwa pale pia. Huduma ya Mungu Baba, Mwana ama mtiririko wa baadhi ya mibaraka ambazo zinatoka mbinguni, ama zinatoka kwa Baba Mungu ama Mungu Baba, inashukishwa kwetu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, kisha inapita kwa malaika, kisha inafika kwa manabii, yanaandikwa na tunayapata pale. Pia tumeweza kusoma hapo awali kutoka katika kitabu cha Yohana 1:47-51 ambayo Yesu Kristo, moja wa ujumbe ambao Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuleta hapa duniani mwanzoni ni ujumbe wa jinsi ambavyo malaika wanahudumu katika kazi ya mpango ya wokovu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakaribiana sana katika kitabu cha Ufunuo moja, hasa ikilinganishwa na Ufunuo 22 ambayo ndiye kitabu cha mwisho katika Ufunuo. Nitaweza kueleza kwa kinagaubaga. Ufunuo moja mstari wa kwanza. Mambo ambayo yatakayotukia hivi karibuni. Jambo hilo imeelezwa katika Ufunuo moja mstari wa kwanza na tena katika Ufunuo 22 mstari wa 6. Ufunuo moja mstari wa 3 inasema wanaosikia neno la unabii. Ukisoma pia katika Ufunuo 22 mstari wa 18 utapata ya kwamba jambo hilo limelejelewa tena pale. Ufunuo moja mstari wa 3 tena inasema wayasikiayo maneno ya unabii huu. Hata katika Ufunuo 22 mstari wa 7 jambo hilo limerejelewa. Maneno hayo yameweza kurudiwa. Moja mstari wa 3 inasema wakati huu karibu. Hata Yohana anapomaliza kuona ufunuo katika maono, anamaliza katika Ufunuo 22 mstari wa 7 akisema, mstari wa 10 akisema wakati ukaribu. Ufunuo moja mstari wa 4 neno neema limeweza kutumika. Tunajua ya kwamba imetumika mara mbili kwa ufunuo, lakini tena imerejelewa katika Ufunuo 22:21. Baadhi ya yale ambayo yamenakiliwa katika Ufunuo moja na Ufunuo 22 yanakaribiana. Ufunuo moja mstari wa 8, Alfa na Omega.
Mambo hayo pia yamerejelewa katika Ufunuo 22 mstari wa 13. Ufunuo 1 mstari wa 17, mwanzo na mwisho. Jambo hilo tena limerejelewa katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 13. Hivyo basi tunaona ya kwamba Ufunuo 1 ama Ufunuo sura ya kwanza na sura ya 22 ya Ufunuo yanakili mambo ambayo yanakaribiana. Tena ningependa kuangazia baadhi ya mibaraka saba ambayo nimeweza kupata katika kitabu cha Ufunuo. Maana kuna mibaraka mingi ambayo yameweza kunakiliwa pale. Lakini saba yamewekwa wazi wazi. Ufunuo 1 mstari ni wa 3. Biblia inasema ya kwamba heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati huu karibu. Wamebarikiwa wanaosoma. Kuna mibaraka ambayo Mungu amewekea watakaosoma, watakaosikia na watakaoshika maneno ya unabii wa Ufunuo wa Yohana. Mibaraka ama baraka la pili. Ufunuo 14 mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa. Baraka ya pili ambayo tunaona katika kitabu cha Ufunuo, tumeona katika Ufunuo 14 mstari wa 13. Heri akina nani? Wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Tutaweza kuangazia jambo hilo tukifika Ufunuo 14. Lakini wamebarikiwa watakao kufa kutoka wakati ambao nabii wa Ufunuo 14 utakuwa unahubiriwa. Na asema Roho wapate kupumzishwa baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana na. Baraka ambao ningependa kuangazia tena, Ufunuo 16 mstari wa 15. Tazama, naja kama mwivi ama kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata wakaione aibu yake. Amebarikiwa naye kesha. Amebarikiwa naye tunza vazi lake, yani matendo yake, maadili ya kibingu, asiende uchi hata wakaione aibu yake. Ufunuo 19 mstari wa 9 pia kuna baraka pale. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Baraka nyingine ambayo ningependa kurejelea, Ufunuo 20 mstari wa 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Hivyo basi kuna mibaraka kwa watakatifu. Kuna mibaraka kwa wale ambao fufuka katika ufufuo wa kwanza, ambapo Biblia inasema ya kwamba ufufuo wa pili haina nguvu juu yao. Ufunuo 22 mstari wa 7 inasema hivi: natazama, naja upesi. Heri yeye ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ukishika tena, Biblia inarejelea ya kwamba umebarikiwa. Ufunuo 22 mstari wa 14. Baraka ingine imewekwa pale. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Wamebarikiwa wanaofua nguo zao kwa ajili ya kujitayarisha ili waweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapendwa wasikilizaji, kitabu cha Ufunuo kina mibaraka, baadhi ya mibaraka ambayo tumeweza kutaja. Lakini ebu tuingie katika mstari wa 4.
ambayo ina huduma katika injili ambayo ilienda kwa kazi sana kule Asia. Nini ilikuwa inafanyika kule Asia? Yohana mstari wa 4 inasema hivi. Kwa yale makanisa saba yaliyoko kule Asia. Makanisa yale saba ambayo yamezungumziwa katika Ufunuo 2 na Ufunuo 3 yalikuwemo pale Asia. Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tunapata ya kwamba Yohana, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 4 inazungumzia makanisa saba ambayo yalikuwa pale Asia. Na ningependa turejelee yale ambayo yameandikwa pale. Biblia inasema ya kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko. Huyo ni nani? Aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Hapo tunaona ya kwamba neema na mibaraka imetoka kwa yeye ambaye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja. Hakika tutapata ya kwamba fungu hili linazungumzia Mungu Baba. Tutaweza kuona kwa nini maandiko yanasema hivi: na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Kuna mambo ambayo yanafanana kati ya Ufunuo 1 mstari wa kwanza na Ufunuo 1 mstari wa 4. Tazama, angalia mstari wa 5 ndio uweze kuelewa. Tena wao, tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Kumaanisha kwamba yule ambaye amezungumziwa kama aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja siye Yesu Kristo. Hivyo basi huyo lazima kuwe Mungu Baba. Kwa nini? Tuliona ya kwamba katika Ufunuo 1 mstari wa kwanza maandiko yalisema ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kupeana ufunuo wa Yesu Kristo kwa Kristo. Kisha Kristo kupitia kwa huduma wa malaika akaweza kupeana ufunuo kwa Yohana. Kwa malaika. Kisha malaika akapeana kwa Yohana. Kisha Yohana akatuandikia. Yohana ni nabii. Tazama, maandiko yanasema ya kwamba tukiangalia mstari ni wa 5. Inasema tena waliokufa na ningependa tuone hata kabla tuende mstari wa 5. Maana kuna jambo ambalo linanifurahisha pale. Kama tunasema ya kwamba kuna mambo ambayo yanakaribiana sana katika Ufunuo 1 mstari wa kwanza na Ufunuo 1 mstari wa 4, basi inamaanisha kwamba wale ambao wameitwa pale kama roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, basi lazima walinganishwe na huduma wa malaika. Na tutaweza kueleza kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neema na iwe kwenu na imani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja. Alafu Biblia inasema ya kwamba na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tutaangazia jambo hilo katika Ufunuo 4 na Ufunuo 5. Kwa sababu tutapata ya kwamba malaika ndio wanaokaa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na jambo hilo tunaona hata katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 9 na mstari wa 10. Hivyo basi tunaona ya kwamba Yesu Kristo amerejelewa pale. Mungu Baba amerejelewa pale. Na malaika wamerejelea pale. Tutaona pia mtiririko huo katika mambo ya ujumbe wa malaika watatu. Hebu tuangalie mstari ni wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sasa hebu tuweze kurejelea mambo ambayo yameandikwa pale. Kwa maana jambo hili ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Wacha niseme hivi.
Tunapata katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba Biblia inasema Kristo ni shahidi aliye mwaminifu. Tena Biblia inasema ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Kristo ni shahidi mwaminifu vipi? Tunapata ya kwamba tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo tatu. Hebu angalia Ufunuo tatu. Tunapata katika Ufunuo tatu mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Na kwa malaika wa kanisa liloko Laodikia andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu. Kristo mwenyewe ni shahidi aliye mwaminifu. Tena tunajua ya kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Maana tunajua ya kwamba Kristo mwenyewe amezaliwa. Biblia inafundisha kuzaliwa kwa Kristo kwa njia tatu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 2 mstari ni wa 7. Hebu turejelee pale tuweze tukasoma. Zaburi 2 mstari ni wa 7. Sikiza jinsi ambavyo Daudi ananena kuhusu Kristo na kuzaliwa kwake. Biblia inasema hivi. Zaburi 2 mstari ni wa 7. Sikiza jinsi ambavyo maandiko yanasema kutoka katika kitabu cha Zaburi. Maandiko yanasema hivi. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa tazama pa. Kristo, Mungu anapozungumza kuhusu Kristo, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba, wewe ni mwanangu, mimi nimekuzaa. Hivyo basi, Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe anathibitisha ya kwamba, aliweza kumzaa Kristo. Tena tunatambua ya kwamba, Biblia tena inasema, ya kwamba Kristo mwenyewe aliweza kuzaliwa. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Angalia kitabu cha Methali. Methali 8:22. Hebu tuende pale. Katika Methali 8:22. Mali tulisema ya kwamba hapa kidogo na kule kidogo. Neno la Mungu litaweza kufahamika kwetu. Na kitabu cha unabii ya Ufunuo kitaweza kuwa kitabu ambacho kinafurahisha kama tutaweza kusoma hapa kidogo kule kidogo. Sasa angalia kitabu cha Methali 8, anza mstari wa 22. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nani anazungumza pale? Kristo mwenyewe anazungumza. Ukisoma kuanza mstari wa kwanza, hekima ni Kristo mwenyewe. Na utathibitisha hiyo ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:24-30. Maana Yesu Kristo ndiye hekima ya Mungu pale. Ya tutaweza kusoma jambo hilo. Sasa tazama, Biblia inasema hivi. 22. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Biblia inasema hivi. Nali tukuka tokea milele, tangu awali, kabla haija kuwako dunia. Sikiza sasa, 24. Wakati vizipo kuwako vilindi, nalizaliwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo hakukuwako vilindi, maandiko yanasema Kristo alizaliwa. Hivyo basi Kristo akizungumziwa kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu, inarejelewa kuzaliwa kwa Kristo wakati ambapo dunia haikuwa imeumbwa. Tena tazama kitabu cha Ufunuo, si Ufunuo la samahani, kitabu cha Matendo ya Mtume 13 mstari wa 33. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 33. Sikiza. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hivyo basi Kristo alikuwa kama mzaliwa wa kwanza. Pia maandiko yanatufundisha kupitia kwa ufufuo ambayo aliweza kufufuka kutoka katika kaburi baada ya kifo chake. Hivyo basi tunaona baadhi ya jinsi ambavyo maandiko yanatumia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaani Christ, tunapoangalia katika Biblia, tunaweza sema ya kwamba ameweza kuelezwa ama kuzaliwa kwake kimeelezwa kwa njia tatu tofauti. Three is begotten. Ya kwamba kwa mara ya kwanza tunaelezea ufufuo kuzaliwa kwake kinaelezwa kupitia kwa yeye kuzaliwa wakati ambapo hakukuwa na vilindi. Tena maandiko yanatueleza ya kwamba Kristo mwenyewe alizaliwa kutoka kwa wafu kupitia kwa ufufuo wake. Tena tunajua ya kwamba Kristo mwenyewe kuzaliwa kwake, ambao pia najua ya kwamba wengi wanajua, ni kuzaliwa kwa Kristo kama mwana wa Adamu, ambao tunajua ya kwamba ni kutoka kwa Maria. Lakini tena tunajua ya katika kitabu cha Ibrania 5 mstari wa 5 tunapata pia ya kwamba jambo hiyo hilo la Zaburi 2 mstari wa 7 imeelezwa kama Kristo kuwekwa katika kiti cha kuhani mkuu. Hivyo basi pale pia tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe aliweza kuinuliwa na kuwekwa kama kuhani mkuu. Kuna mambo mengi hapo ambayo tungeweza kujadiliana kama tungepata muda. Lakini hebu tuendelee mbele kuona yale ambayo yameandikwa pale. Hebu tuende tena tuone mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari ni 8. Maana pale ni muhimu sana pia tuelewe yale ambayo yameandikwa kuhusu Kristo. Ufunuo wa Yohana 1 mstari ni 8. Tazama, Biblia inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Sasa pale watu wengi wamekuwa na tatizo kuweza kuelewa fungu hili. Kwa sababu wengi husema ya kwamba yule ambaye ameitwa pale kama Mungu Mwenyezi ni Yesu Kristo. Sidhani ya kwamba kama umesoma kitabu cha Ufunuo utakuwa umepata jambo hilo sahihi. Kwa nini? Angalia, jambo ya kwanza ni ya kwamba Mungu Baba ndiye alikuwa ameitwa aliyekuweko katika mstari wa 4, ama aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja. Jambo la pili ni ya kwamba tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 ameitwa Mungu aliye juu, ama Mungu aliye na nguvu. Yaani kumaanisha nini? The mighty God. Lakini Mungu Baba ameitwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 10 au mstari wa 8 kama Mungu Mwenyezi. Sana nataka uone huo tofauti. Kristo katika kitabu cha Isaya 9 mstari ni wa 6 ameweza kutajwa kama Mungu aliye juu ama Mungu mwenye nguvu. Lakini si Mungu aliye juu bali Mungu mwenye nguvu. Lakini Baba ameitwa katika kitabu cha kwa mfano Mariko 5 mstari wa 7. Tazama pale. Mariko 5 mstari wa 7. Angalia jinsi ambavyo Baba ameweza kutajwa pale. 5 mstari wa 7. Nasoma katika lugha ya Kiswahili. Inasema hivi. Biblia inasema katika mstari wa 5, mstari wa 7. Inasema katika mstari wa 7, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Mwana wa Mungu aliye juu. Tunapata ya kwamba katika kitabu cha ama sura ya kwanza mstari wa 8 inaweza changanyisha akili ya watu wengi, kwa sababu inaonekana inamhusu Kristo. Lakini ukiangalia
kana kwamba ni Kristo ananena katika fungu la nane, akisema, asema Bwana Mungu, akituelekeza kwa babake, yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja mwenyezi. Sasa hapa Kristo anatajwa, anaitwa Mungu mwenye nguvu, na tumeona katika Isaya. Lakini sio mwenyezi, sio almighty. Maana almighty ni jina la kipekee ya baba Mungu, ama Mungu aliye juu. Hivyo basi, naelewa fungu la nane kama kusema ya kwamba Kristo mwenyewe alikuwa anazungumza akisema ya kwamba asema Bwana Mungu. Yaani kwa kizungu ni kama Kristo mwenyewe alikuwa ana report kile ambacho babake alikuwa amesema. Sasa anasema jinsi ambavyo naweza sema ya kwamba ndugu yangu Sami amesema ya kwamba mimi ni Zadok. Sielewi. Sasa ni kama Kristo anasema ya kwamba baba yake Mungu ambaye aliyeko, aliyekuwako na atakuwa hata katika nyakati zijazo amesema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega. Sasa hivyo ndivyo mi naelewa jambo hilo. Tena tumezungumzia zile roho saba ambazo tena tunaona pale. Wacha nirejelee jambo hilo. Roho saba ambazo wameweza ama zimeweza kukaa mbele ya kiti cha enzi. Ni jambo ambalo pia ni muhimu sana. Hebu angalia. Roho saba ni pamoja na Kristo na Baba, wale ambao walikuwa wametuma salamu za neema. Hivyo basi, ukiangalia hivyo, Waibrania saba ama moja mstari wa saba inasema hivi. Angalia. Waibrania moja mstari wa saba inasema hivi. Nikisoma katika lugha ya Kiswahili. Inasema, ni kwa habari za malaika asema. Na kwa habari za malaika asema. Afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Hivyo basi Mungu mwenyewe tunaona ya kwamba kupitia kwa Kristo anatumia malaika wake kama watumishi. Na ndipo tutaona tunapomaliza kitabu cha Ufunuo moja, Kristo akibeba nyota saba ambazo zina kuwa kama mfano ama zinaashiria malaika katika mkono wake wa kuume. Tena tukitia mkazo tutaona katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 5. Angalia. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5 inasema hivi. Kuhusu zile roho saba inasema hivi. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo roho ayaambia makanisa. Hivyo basi tunapata ya kwamba Kristo anazungumza katika 3 mstari wa 5 akisema ya kwamba jina la wale ambao watapata ushindi, jina la wale ambao watakuwa wamemfuata, ataweza kukiri mbele ya kina nani? Mbele ya baba na mbele ya malaika. Sasa Kristo anazungumza, alafu anataja baba na malaika. Tuliona katika kitabu cha Ufunuo moja moja, Kristo malaika. Tena tukaona katika moja mstari wa 4, baba Mwana malaika. Tena tukaona katika kutuma salamu. Baba, Mwana, malaika. Hapa tena tunaona katika kukiri majina yale. Kristo anakiri majina ya wale ambao wamemfuata mbele ya baba na malaika. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yalituambia ya kwamba malaika wamekaa mbele ya kiti cha enzi. Angalia tena katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 5. Na katika kile kiti cha enzi, maandiko yanasema, kuna toka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka
mbele ya kile kiti cha enzi ndizo roho saba za Mungu. Na tunajua ya kwamba malaika wa Mungu wameashiriwa katika Biblia kama miale ya moto. Tazama, hata katika wakati ambao ulikuwa ni wa Pentekosti, roho wa Mungu kishuka kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wana walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu wakiomba, wakisoma maandiko matakatifu ili waweze kupokea Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Tunapata ya kwamba roho aliweza kushuka. Na maandiko yanasema kana kwamba waliona kana kwamba ni miale ya moto. Tena tunajua pia ya kwamba Elijah lipo chukuliwa kutoka hapa duniani akipelekwa binguni, alikuwa amebebwa kwa gari la moto. Tunajua ya kwamba haikuwa gari kama magari ambayo sasa hivi tunatumia. Lakini malaika wenyewe ndio walikuwa kama gari ya moto ambayo ilikuwa imebeba walikuwa wamebeba Elijah ama Elia. Jambo hilo utaweza kuona utakapokuwa ukisoma kitabu cha Ezekieli 1 na Ezekieli 10. Kwa maana gari ambayo Mungu alitumia kuweza kubeba Elia ndio tunaona ya kwamba ni gari ambayo Mungu anatumia akituonyesha matukio ya hapa na pale katika ulimwengu huu. Unaweza kurejelea jambo hilo katika kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 2, kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 4 na kitabu cha Zakaria 4. Tumeweza kuangazia baadhi ya yale ambayo tumeonyeshwa kama sifa saba za Yesu Kristo. Tuliona ya kwamba Kristo ni shahidi mwaminifu, ni mzaliwa wa kwanza, ni mfalme wa wafalme wa dunia. Yeye aliyetupenda. Kristo ni yule ambaye aliosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Kristo ni yeye ambaye ametufanya wafalme na makuhani kwa Mungu Babaye. Na tena tumepata ya kwamba utukufu na mamlaka ya Kristo ni ya milele. Ningependa kwa kumaliza kusema ya kwamba katika haya saba za mwanzo, saba haimaanishi chochote hapa. Tuwapata maneno kama pewa, wote na ita, yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja kufanyika. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa kwanza, 4 na 7. Tunapata ni sehemu muhimu katika ufumbuzi na maelezo ya unabii ya kwamba yametendeka, yatatendeka na yanatendeka. Hivyo basi unabii huu umeelezwa kwa njia tatu: yametendeka, yanatendeka na yatatendeka. Kwa nini narejelea jambo hili? Wasomi wengi wanaelimisha Wakristo ulimwenguni mwote ya kwamba Ufunuo kwa njia moja au nyingine yamekwisha timizwa. Hao wanaitwa the preterists, ambao wanasema ya kwamba kitabu cha Ufunuo kilishatimizwa. Hivyo basi hatupasi kuisoma. Aizungumzii kisasi cha sasa. Au kwa njia inayoeleweka kwa urahisi kwa wengi ni ya kuwa unabii yatatimilizwa siku zijazo ama futurism, ambayo inaambia watu wengi ya kwamba nabii hii haituzungumzii, inazungumzia wale ambao ni kisasi ambacho haija kuwa. Biblia inaonyesha maoni ya wanahistoria, yani historicists, jinsi tutakavyoona katika hili fungu ya kwamba unabii yametimia tayari, yanaendelea kutimia kwa wakati wetu, ama yatatimia katika wakati za usoni, jinsi ambavyo imeelezwa katika Yohana 1 au Ufunuo wa Yohana 1:19. Sikiza jinsi ambavyo maandiko yanasema. Maandiko yanasema katika 19, inasema hivi: basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Kisha Biblia inasema, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika, wale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Wacha niseme hivi, kabla nimalize, ya kwamba ningependa kuzungumza kuhusu Yesu Kristo na uhusiano wake na kanisa zile saba. Nataka utazame ya kwamba Biblia inasema ya kwamba maandiko ama ufunuo ulitumwa kwa makanisa saba. Sikia mstari wa kumi. Nalikuwa katika roho. Kumaanisha ya kwamba kwa akili Yohana aliweza kupandishwa na kuonyeshwa mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi. Tunajua ya kwamba hatukuwa na Yohana wawili ama nabii wawili, bali ni kwa roho, kumaanisha ya kwamba kwa akili zake aliweza kuona matukio ambayo malaika alikuwa anamuonyesha. Sikiza, inasema hivi. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Ikasema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo. Ukayapeleke kwa makanisa saba, Efeso, na Smirna, na Parno, Pergamo, na Thyatira, na Sardi, na Philadelphia, na Laodikia. Nikageuka nilione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Amevaa vazi liliofika miguuni na kufunga mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na maandiko yanasema macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyoshughuliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuri, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye mkali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Pale tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye mfano ambao Yohana aliweza kuona. Na Kristo mwenyewe ameonyeshwa kana kwamba anatembea kati ya makanisa saba. Swali ni je, wakati huu ambao Yohana alikuwa anaona ufunuo huu, Kristo alikuwa wapi? Kristo alikuwa mbinguni. Hivyo basi, katika Ufunuo 2:3, tutaeleza ni jinsi gani ambavyo Kristo alikuwa akitembea kati ya makanisa saba, ili tuweze kuelewa jinsi ambavyo Kristo anatudumia hapa duniani wakati ambapo yuko kule mbinguni. Jinsi ambavyo aliwaambia ya kwamba, msifadhaike moyo. Mniamini, mniamini Baba pia. Naenda mbinguni kwa Baba ili niwatayarishie mahali pa kuishi. Wapendwa wasikilizaji, ufunuo wa Yohana inaleta mibaraka mingi kwetu. Kuisoma, kuisikiliza na kuishika ama kushika yaliyoandikwa pale ni uzima kwetu. Mungu atubariki na tukutane katika mafundisho ya unabii wa kitabu cha Ufunuo 2:3. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, ni asante kwa sababu ya fundisho hili. Ni asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu yetuongozayo katika ukweli wote. Uliye mkuu na ushie katika sehemu takatifu mbinguni. Tunaomba ya kwamba tabia yako na sura yako iweze kufahamika maishani mwetu. Asante kwa mafundisho haya. Zidi kutubariki hata tamati. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni.